nipe hii mic. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwanza kupewa nafasi hii. Can't take it for granted. Najua ni neema kubwa kutoka mbinguni. It's a great grace. Na nashukuru kabisa. I'm very thankful. Na nashukuru tena kwa I think again. Kusikia sauti ya Mungu mahali hapa. To hear the voice of God in this house. Na nabariki Mungu sana na namuomba aniwezeshe kabisa ili niweze kufikia ahadi zake. To reach it with promise. Unajua maisha ni mwetu, kuna vitu ambavyo tunavichukua, tunavipatia nafasi kubwa sana ndani ya maisha. Great place. Kwa wanawake walioolewa inaweza kuwa ni mume wako. Maybe it's your husband. Kwa watoto inaweza kuwa ni baba, wazazi. Children is parents. Hata kwa binti inaweza kuwa ni mchumba. For ladies, maybe it's your fiance. Kwa wanaume inaweza kuwa ni kazi. Maybe it's job. Umeichukua na unaipatia nafasi ya Mungu. Give it to the lakini acha nikwambie kwamba Yesu ndiye yote ndani ya yote. In all. Mume wako anaweza akakuacha. Your husband hata saa hizi anakuonesha mapenzi. Showing love. Lakini mwisho wa siku anaweza kuacha. The day he can leave you. Wazazi wanaweza fariki kama wazazi wangu wametuacha. Like lakini Mungu anabakia yote kwangu. God remains all. Bwana Yesu anabakia yote kwako. Jesus Christ remains all in all. Wazazi watakuacha lakini Yesu ni yote kwako. Wajomba watakukataa lakini Yesu ni yote kwako. Jesus is all in all. Hallelujah. Hallelujah. Kama kuna yule ambaye anasikia moyo wake unamsumbua sana, aguse moyoni mwake aseme roho yangu tulia. Touch your heart and say my heart rest. My heart rest. Hatende. Kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu.
Thank you, Jesus.